uliotolewa na CAF ipo kama ifuatavyo. Kwenye klabu bora ya mwaka, Simba na Yanga hawamo. Wamechomolewa, wametupwa nje, wamepigwa mtama, wamepigwa chenga ya mwili, wamegaragazwa na CAF. Sasa timu zilizobakia klabu bora ya mwaka kwa wanaume iliyopo ni Al Ahly kutoka Misri, Zamalek kutoka Misri, RS Berkane kutoka Morocco, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa na Esperance Sportive de Tunis kutoka Tunisia. Hivyo ndo vilabu vitano bora ambavyo vimeingia katika tano bora ya kuwania klabu bora ya mwaka wa CAF. Simba na Yanga na vilabu vinginevyo, baba jeni, bye bye. Hiyo ni katika upande wa klabu bora ya mwaka. Lakini pia vile vile Inter Club Player of the Year kwa maana kwa upande wa wanaume, ambapo moja kwa moja waliokuepo kwa maana walioingia tano bora, kuna Issouf Dayo ambaye ni kutoka RS Berkane, yuko pia Ahmed Zizou kutoka Zamalek, yuko Hussein El Shahati kutoka Ahly, yuko Mustafa Shoba kutoka Ahly, yuko Ronwell Williams kutoka Mamelodi Sundowns. Lakini pia vile vile Young Player of the Year kwa upande wa wanaume walioingia kwenye tano bora ni Karim Konate kutoka Ivory Coast, Omari Diakite kutoka Ivory Coast, Yankuba Minte kutoka The Gambia, Eliese Ben Sehir kutoka Morocco, Lamini Kamara kutoka Senegal. Hao ndio ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora kijana wa mwaka. Lakini pia vile vile timu ya taifa bora ya mwaka kwa wanaume, mataifa yanayowania ni Ivory Coast, Congo DRC, Nigeria, South Africa Bafana Bafana, Sudani. Hayo ndio mataifa matano ambayo yameingia katika tano bora ya kuwania tuzo ya timu ya taifa bora ya mwaka. Lakini pia vile vile golikipa bora wa mwaka, ambapo hapa walikuwepo na Diara naye alikuwa anawania. Waliosalia kwa maana walioingia kwenye tano bora ni Andre Onana kutoka Ivory Coast na klabu ya Manchester United, Yahya Fofana kutoka Ivory Coast, sawa bwana, lakini pia vile vile Mustafa Shoba kutoka Misri, Stanley Nwabali kutoka Nigeria, pamoja na Ronwell Williams kutoka South Africa na klabu ya Mamelodi Sundowns. Hao ndio ambao wameingia tano bora ya kuwania tuzo ya golikipa bora wa mwaka wa CAF. Mlinda mlango wa Young Africans Djigui Diarra yeye ametupwa nje. Lakini pia vile vile kocha bora wa mwaka wa kiume wa CAF walioingia kwenye tano bora ni Pedro Goncalves kutoka Angola, sawa. Lakini pia vile vile Emeris Faye kutoka Ivory Coast, Sebastien Desabre kutoka Congo DRC, Marcel Kola kutoka klabu ya Ahly, pamoja na Hugo Bruce kutoka South Africa Bafana Bafana. Hao ndio ambao wameingia kwenye tano bora ya kuwania tuzo ya kocha bora wa mwaka wa CAF mwaka 2024. Lakini pia vile vile tuzo ya mchezaji bora wa mwaka kwa upande wa wanaume walioingia kwenye tano bora ni Simon Adigra kutoka Ivory Coast, Serou Grasse kutoka Guinea, Ashraf Hakimi kutoka Morocco, Ademola Lookman kutoka Nigeria, Ronwell Williams kutoka South Africa. Hao ndio ambao wameingia kwenye tano bora ya kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa CAF. Lakini pia vile vile kuna tuzo pia hizi ni tayari kwa maana kategori zote tayari. Hao ndio ambao waliosalia kwenye kuwania tuzo bora ya mwaka ama tuzo bora za mwaka za CAF ambazo zinataraji kufanyika siku ya tarehe 16 mwezi ujao wa 12 2024 pale Marrakesh, Morocco.
Simba, Yanga, auti, Diara, auti. Mi binafsi sijashangaa Simba na Yanga kutupwa nje kwenye hizi, kwenye vilabu vyao kuwekwa pembeni. Yani kutoingia kwenye tano bora ya vilabu ambavyo vinawania tuzo za mwaka kwa sababu mbili. Umefanya nini Afrika kwa msimu 2023-24? Umefanya nini? Lakini pia vile vile ukiangalia katika misimu hivi karibuni, umefanya nini Afrika? Ahali bingwa Champions League, Zamalek bingwa wa shirikisho Afrika, na ndo bingwa wa CAF Super Cup. Mamelodi Sundowns semifinal ya CAF Champions League, sindio? Lakini pia vile vile ukijaribu kuangalia klabu nyingine, kwa maana kwamba Esperance Sportive de Tunis wana finali ya CAF Champions League. Yaani angalia Mamelodi nusu finali ya Champions League, Esperance finali ya Champions League, RS Berkane sawa bwana nusu finali ya kombe la shirikisho barani, RS Berkane wana finali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao wanacheza na Zamalek. Sindio? Zamalek ni mabingwa wa shirikisho Afrika. Ahali mabingwa CAF Champions League. Kwa hiyo hawa moja kwa moja, licha ya kwamba virabu vingine watu kama Tupu Isa Mazembe walistahili kuweza kuepo, lakini unajaribu kutazama, unachuja wale virabu vitano bora. Ukiwatazama Mamelodi Sundowns, licha kuishia nusu finali kama walivyofika TP Mazembe, lakini ukiangalia kwenye swala la ubora, Mamelodi Sundowns wako bora sana kuliko hata Tupu Isa Englaba Mazembe. Kwa hiyo kati ya Mazembe na Mamelodi Sundowns, kwa sababu wote walifika nusu finali ya Champions League msimu uliisha, wakaangalia kitengo kingine cha ubora kwamba nani tumweke hapo, ilibidi wamweke Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa haraka haraka, mimi binafsi kwenye klabu bora ya mwaka, timu mbili ama vilabu viwili, mmoja wapo ataweza kubeba hiyo tuzo. Asipobeba Ahali atachukua Zamalek, kwa sababu umekodi msimu wake bora sana, kwa maana kwamba katoa tuzo, katoa ubingwa wa CAF Champions League, katoa ubingwa wa CAF Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho Afrika, lakini pia vile vile katoa pia tuzo ya CAF Super Cup akimfunga Al Ahli. Kwa hiyo Zamalek au Ahali, mmoja wapo anastahili kuweza kuchukua tuzo hii. Lakini pia vile vile kwenye upande wa golikipa bora wa mwaka, ambaye kimsingi Djigui Diarra hayumo. Watu wengi sana walikuwa nauliza, nilikuwa napita baada ya CAF kutoa orodha, watu walikuwa nausia pale kwamba yuko wapi Djigui Diarra. Wakati wanauliza yuko wapi Djigui Diarra, ni kwa kwenye peji ya CAF wanauliza yuko wapi Djigui Diarra, watu wakauliza pia yuko wapi Yassin Bonu, mlinda mlango ambaye msimu ulioisha kwenye tuzo za CAF alitoa tuzo ya golikipa bora wa mwaka wa CAF, akiongoza taifa lake la Morocco kumaliza nafasi nzuri sana kwenye tuzo, kwa maana kwamba kwenye kombe la dunia ambalo lilifanyika pale Qatar, lakini pia vile vile alifanya makubwa sana. Lakini ukiangalia kwenye top 5 ya magolikipa bora wa mwaka, hayupo Yassin Bonu. Kama Yassin Bonu hayupo na taifa lake bora kulikweli na klabu yake ya Al Hilal ya Saudi Arabia, unakwaje wewe Djigui Diarra? Kwa hiyo hata Djigui Diarra uwepo wake tu pale moja kwa moja, yani alivyokuwa tu kwenye ile 10 bora, alistahili. Yani kwake ni sherehe na pongezi yali ya juu zaidi. Lakini kuwepo ndani ya tano bora, nilitegemea kwamba wanaweza wasimweke. Lakini kimsingi hata hao waliosalia, kwa maana kwamba moja kwa moja aende katika tuzo ya golikipa bora wa mwaka, wanamsindikiza Ronwell Williams, golikipa wa Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya South Africa. Nitakupa